kupigana na hizi machines na mambo hiyo yote. Yule mwingine alikuwa mkora, lakini huyu sasa ndio akuaminika. Ama namna gani? Haya, acha nimpe nafasi hata yeye aseme neno moja. Wala mete byoso sosia tonyinye nangizute tete sosia tonyinye yakota college sosia tonyinye sipani nizo tete sosia tonyinye sipani nizo tete sosia tonyinye kwaya tiene yo nena trabo sosia tulje bagos ben nena trabo sosia akiva sekula. Hata huyu yako na talenta. Kama ni kupiga kura, tumpigie yeye kura yote. Mheshimiwa Brighton Beatrice, mheshimiwa mtarajiwa ya kina mama, viongozi wafanye kazi na wafanye kazi wa Chief Tebes. Amujambo. Oh, bye bye. Bas, mimi simba ya wafanyikazi amefika na amekanyaga chini. Simba nijua. Nikisema suwa nimesema. Waacha basi niseme hapa leo. Number one, nimefurahi kuwa hapa kwa mwaliko ya mheshimiwa. Na tumekuja kwa sababu moja. Kuna shetani moja ndani ya hii mashamba ya machani chai inatembea. Inaitwa machine ya kunyang'anya nyinyi kasi. Lazima iondolewe na irushwe mbali na kazi zenu zibaki. Sawa sawa. Yes, mheshimiwa alileta swali kwa kamati. Na hiyo swali imebadilika tena, imekuwa petition. Na ninawapatia uhakikisho kwamba sisi kama kamati tutazingatia kule bunge kabla bunge ivunjwe ndio hii machine ziondolewe. Tunaelewana? Na mnanijua. Si mimi nilifanya kazi ya watoto na walimu vizuri. Free education ni watoto wanasoma, mnafikiri ilikuja bure? Lazima mwanaume alipigana, na yule alipigana ni yule anasimama hapa. Sababu I argued that education is a fundamental human right and government of Kenya must pay for all levies ya education ya masomo. Si mnipigie makofi. Na hiyo nilifanya hamkunitumia, hamkunituma. Ya pili, nilipigana walimu waajiriwe ya kutosha kwa mashule zetu. Tumeona walimu wengine wamesimama hapa. Na hata nilipambana hao walimu wakuwe na mishahara mzuri. Na mnajua, naona wanasimama huko, hata ukiona ni square, ni pentagon. Wameshiba vizuri. Ukiona moja hapa mbele, tafadhali simama. Unaona wako na mimba karibu kumjia kama atafaa. Si nilifanya kazi vizuri? Sasa nimekuja hii kiti ya Senate, na kabla nikuja hiyo, number one, kama tunataka nchi ikuwe mzuri, tuchague rais ambaye ako na akili timamu na roho ya watu kama Kibaki. Kibaki alitupatia free education, akatupatia basari ile mheshimiwa anapeana kwa CDF. Alitupatia CDF ile, sasa mnapata bazari. Roho ya Kibaki ilikuwa mzuri. Lakini hii ya Uhuru, hii. Hapana, hii tumekataa. Wangapi wanasema umekataa ya Uhuru? Sababu umaskini, poverty iko namna gani? Umaskini ni mingi ile Kibaki alikuwa ametoa. Lakini alidanganya watoto watapatia hao laptops. Hao watoto wako na laptops? Hawana laptops. Hiyo ilikuwa uongo, biashara ya kuiba. Ya pili, alileta masomo mengine mbaya inaitwa CBC. Na wakati rais mpya atachaguliwa, hii CBC itaenda. Unaelewana? Yes, sasa nasema hivi kwa point form. Number one, rais wa kuchaguliwa na wengi wamekubali Kenya, hata Miguna Miguna yule ako Canada amesema rais achaguliwe awe ni William Samoei Arap Ruto, ambaye anaelewa shida watu wa kawaida. Sawa sawa. So that number one, we can never president tukimwambia machine ziondolewe atakubali ziondolewe. Tunashuku kwamba hata hii machine ya Uhuru Kenyatta ndio amekatalia. Kwa hivyo ndio hii iondolewe, wacha tulete rais yule sisi wenyewe tunamchagua
na tunamwambia machine ziondolewe na itaondolewa. Tunaelewana? Sababu katika ile bottom up number one ni kulinda kazi and to create more jobs for Kenyans. Ndio UDA na Kenya Kwanza wanasema kazi ni kazi. Hatuwezi kusema kazi ni kazi kama machines zinakuja kunyang'anya nyinyi kazi. Hiyo itakuwa aibu sana. Machines ikuwe kule kwa wazungu ambao hawazai, hawana watoto, hawana vijana. So machines wanaweza kuwa nayo. Lakini sisi hapa Afrika mahali bado tunazaa na tuko na youth unemployment rate ya 70%. Hatuwezi leta machine ya kuondoa watu. Instead, hii multinationals should create more jobs ya watoto yetu. Hata watoto wenu wale wana graduate, wanafaa kuajiriwa hapa ndani. Tunaelewana? So mimi kama senator wenu nitakuja kulinda kazi zenu. Na tunasema kama hii machine haitaondolewa, sisi wenyewe tutakuja na wanaume na tutang'oa na kuzichukua machine. Tunaelewana? Nilisikia watu Zimbabwe walifanya nini? Kule Zimbabwe waliingilia mashamba. Injini yetu sisi wasalendo na nyinyi mko wengi kabila yote ya Kenya hapa. Atusemi wasifanye biashara, wafanye, lakini kazi zote wasiweke kwa machines. Machines so iwe ni factories ya kuprocess. Lakini ingine ifanywe na watu na binadamu na waajiriwe. Wangapi wanakubaliana na mimi na hiyo? Wangapi wanakubaliana ya pili? You are very lucky to have a senator who is a labor leader. Number one, hiyo maneno ya kusema forced voluntary early retirement, that is anti-labor action against you. Hiyo lazima iondolewe, nyinyi mkae mpaka uretire, uende uchukue benefit yako kwa NSSF. Nakubaliana na mimi. Ya pili, hiyo maneno ya redundancy waachane nayo. Walipe nyinyi mshahara mzuri, mfanye kazi mzuri. Naelewana? Alafu ya tatu, collective bargaining yenu iwe mzuri, muendelee kuwa na mshahara mzuri. Sawa sawa? Sawa sawa? Yule senator mlichagua ni abunwasi. Hata aelewi kitu. Huyo ni mkora. Alikuja akadanganywa na hao wazungu hapa. Amepewa nyumba kifahari hapa. Yeye analala kama paka, hajali shida zenu. Simutafute, nyumba yake iko hapa. Kwani wewe unakuwa mjinga namna gani unaongwa na matajiri? Mimi Wilson Sossion sikuhongwa hata na serikali ya Kenya. Nilisimama kwa ajili ya haki ya hao walimu. Na hata nilifungwa na nikatoka na naendelea kusimama. Niulize nyinyi, msahau huyo mkora kwanza. Wangapi wanakubali kwamba tusahau mkora? Wangapi wanasema tusahau mkora? Haya, nauliza nyinyi kama wafanye kazi, mnaweza pigia nani kura kama si mfanye kazi mwenzenu? Si mtapigia Sossion? Wangapi wanasema Sossion atapigia kura tarehe 14 Sossion? Alafu mnajua haja yangu zaidi other than kuwa senator ni kulinda maslahi yenu ya kazi. Tumeelewana? Mungu awabariki, tukutane tarehe 14 kama tunasherekea, kama nimechaguliwa kama senator Bomet. Asante sana, Mungu awabariki.